Selina mrembo. Casanova, una habari zote kuhusu Nelson na Eriko? Kama ningekuwa najua ningeshakwambia. Utajuaje na ulikesha ndani kwa ndani kama utumbo? Ukizobaishwa na picha za yule chokora. Messina, kati ya mimi na yeye anafanya kazi huko. Usilete ugomvi na ujiwezi. Umejua leo kwamba hawaaminiki? Yaani mabinti wamekuchanganya mpaka wakapata ulemavu wa akili. Una uwezo. Mpaka ufungwe diapers. Na kutazama, utajiingiza mtegoni na utamezwa mzima mzima. Dunia ina mambo. Nani angejua Nelson pia yumo yumo? This one might be useful. She might be what I need to get Selina off the throne. Najua nimesema haya maneno mara nyingi sana. Lakini sina budi la kurudia. Naitwa Nelson Mackenzie. Nimuonyeshe picha au nisimuonyeshe? Mbiu ishalia, wataka lipi lingine la ziada? Kiama kiko njiani, usiwe na pupa. Simshabikii Bianca lakini sidhani kama anaweza kuwa tatizo. Messina, hebu tazama kwa kina. Mbona Nelson anataka iwe siri? Nelson ni kijana mjini. Kula vya watu si jambo geni. Ama kuna tatizo Nelson akiongea pili? Kora zake. Pole. Pole kama nimekuudhi. Najua kwa makenzi za paribiki jambo. Lakini mimi mfanyi biashara. Nataka kuona pesa. Bwana Makenzi. Let's do business. Kumbe sikukosea. Huku ndio kwako eh? Chichi anaongea nani? Unafanya nini? Nilikuwa nataka kukuona kidogo tu. Ushatosheka sasa. Kampuni inahitaji models wapya. Niko na nikutafute. Mbona mwelewa kuwa siitaki? Selina menitia hiyo kazi nikamwambia kuwa siitaki. Selina, Selina, mire.